Habari za muda huu, mtazamaji wa Tumaini TV, bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Tulionayo kwa muhtasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na Rais Samia kuunda tume kuchunguza kiini cha vurugu za uchaguzi mkuu. Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza lafanya misa ya kuombea marehemu. Papa Leo wa 14 afungua mwaka wa masomo huko Laterano. Jina langu ni Goele Merikiori na kualika tuwe sote mwanzo mpaka mwisho wa Tumaini Habari, na tuanze kuzitazama taarifa tulizokuwa nazo siku ya leo, na tuanzie Mwanza. Mamia ya waumini wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza wamefanya adhimisho la misa takatifu ya kuwaombea watu waliopoteza maisha katika maandamano ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Mabere Makubi anaripoti kutoka Mwanza. Misa hiyo ilifanyika jana jioni katika kanisa kuu la Kiaskofu Epifania Bugando, ikiongozwa na askofu mkuu wa jimbo hilo Mwashamu Renatus Nkwande. Tumekusanyika kwa ajili ya kusali na kuombea marehemu wetu. Mapadre wapatao 60 kutoka parokia mbalimbali za jimbo hilo walishiriki misa hiyo. Misa hiyo ilianza kwa waumini na mapadri kusali rozari takatifu matendo ya uchungu, na baadaye ulifuata wimbo wa maombolezo ulioimbwa na kwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei Bugando. Askofu Nkwande katika homilia yake anaanza kwa kuwapa pole wa Tanzania ambao ndugu zao waliaga dunia kuanzia tarehe 29 Oktoba na siku zilizofuata, huku akiwaombea kwa Mwenyezi Mungu uponaji wa haraka majeruhi wote ambao walifikwa na madhira hayo. Tunasali pia hata kwa wale ambao ni majeruhi, bado wanauguza vidonda, bado wanauguza mioyo ambayo imepondeka. Vijana wenu mliowapeleka huko wakafanye kazi wakaajiriwa, wamegeuka kuwa mikono miovu, mikono ya dhambi, inamwaga damu. Ni dhambi kubwa. Watanzania hawajazoea kusikia risasi. Kiongozi huyo wa kidini pia amewaasa Wakristo kuepuka kulipa kisasi, kupanga kuua iwe kwa kudhamiria ama kwa kunuia, kwani ni dhambi na pia imekatazwa katika amri ya 5 kati ya amri 10 za Mwenyezi Mungu. Usiue kwa kupanga, usiue kwa kudhamiria. Sisi Wakristo tunaaswa katika maandiko matakatifu, hata katika kiwango ambacho mwingine amekufanyia ubaya, tunaambiwa usilipe ubaya kwa ubaya. Mtu anaweza akakukosa kukuua, lakini huwezi ukapanga, na wala unaambiwa usidhamirie. Hapo waumini wetu wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kushabikia, wameshiriki hata katika kunyamazia, na wengine pengine wametoa amri kabisa. Tunawakumbusha, hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi. Kupanga kuua na kuangamiza ni dhambi. Kunyamazia uovu, huko nako ni kushiriki. Kushabikia kwa kutoa kejeli, kutoa maneno ya kejeli, kusingizia, nako ni kushiriki dhambi hiyo. Hivyo tusijongee katika kupokea mwili na damu ya Kristo. Kama tumeshiriki kikweli kweli, upaswe kupokea komunio takatifu kama umeshiriki kweli kweli. Ili hayo yaliyotokea yasijirudie, Askofu Mkuu Renatus Nkwande anatoa ushauri. Na kama kweli tunapaswa kulimaliza, lazima turejee meza ya mazungumzo. Aliyekosa akiri dhambi zake. Unapokiri haina maana kwamba wewe mwenyewe umelitenda, lakini jamii unayoibeba imetenda. Baba Mtakatifu daima huwa anakiri kwa dhambi za mapadri, anakiri kwa dhambi za watawa, anakiri kwa dhambi za waumini, sio kwamba ametenda yeye. Lazima tuone watu wanaokiri dhambi zao. Waumini walioshiriki misa hiyo ya buriani, akiwemo mlezi wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania Sauti Nyegezi jijini Mwanza, wanatoa ya moyoni. Hiyo tusipofikia kwenye maridhiano
tutakuwa na kizazi chenye kisasi, tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi ambacho kinaishi na chuki. Kwa hiyo ile amani yetu na kisiwa chetu cha amani cha Tanzania tulichokuwa tunajisifia, nadhani tutakuwa tumepoteza dhana. Na kiendelea kutaka visasi. Mimi naamini kisasi ni juu ya Mungu. Tumwachie Mungu, maana yeye ni Mungu wa amani. Kisasi ni juu yake na Mungu mwenyewe atatenda kwa wakati wake, na kila anachokistahili kila mmoja atapata stahiki yake. Utu zaidi. Utu ndio hasa kiini kinachoweza kutufanya tukabaki kuwa na amani. Lakini pia amani haiji hivi hivi. Amani imejengwa katika misingi ya haki. Kwa hivi Baba Askofu ametuasa kwamba tuzidi kusisitiza haki ili amani iweze kufika kwa watu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemwapisha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hafla iliyofanyika Chamwino Ikulu jijini Dodoma Novemba 14, 2025. Tukio hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Baada ya kiapo, Rais Dr. Samia akapata fursa ya kuzungumza kwenye tukio hilo. Dr. Mwigulu, uteuzi wako umepitia ushindani mkubwa, na katika vigezo kadhaa umeibuka kuwa na sifa nyingi kidogo kuliko wengine ulioshindana nao. Na vigezo vyote vilivyopimwa, tumepima maeneo mbalimbali ya kuitumikia nchi hii, ya kulitumikia taifa hili. Kubwa zaidi ni wa kutumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tulivyosema wakati wa kampeni na kama ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030 inavyosema, kuna mengi tumewaahidi wananchi. Kiangalia mambo yote na muda tulionao, muda ni mfinyu. Hivyo hatuna budi kuongeza kasi katika utendaji wetu. Wewe utakwenda kulisimamia baraza la mawaziri ambao nao wanaongoza sekta tofauti. Ni wajibu wako kuhakikisha kasi ya utekelezaji wa yale tuliyopanga inaongezwa ili tuweze kuyatimiza ndani ya muda mfupi. Lakini utekelezaji wa kazi zote hizo zinahitaji fedha, na wewe umetoka kwenye sekta ya fedha. Kwa muda wa miaka 5 umejua vichochoro vyote tulivyokuwa tukipita kutafuta fedha. Kwa hiyo utamsimamia atakayekaa kwenye nafasi yako ili naye aweze kupita kule tulikopita, fedha ipatikane na kazi ifanyike. Wakati huo, mara baada ya kuapishwa, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alipata wasaa wa kuzungumza na watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu. Naendelea kusisitiza kila mwanatimu memba lazima tuende kwa gia ya kupandia mlima, ya kukatisha kwenye mawingu, ya kukatisha kwenye mawimbi ya bahari. Lazima tuwafikie Watanzania kule waliko. Sasa kwa sababu ukinyumbulisha majukumu yaliyoko kwenye ofisi yetu, tunatakiwa tuziratibu sekta zote. Kwa lazima kwa wakati kila kitu tuende nacho kwa kasi inayotarajiwa kuwapatia Watanzania matokeo ya haraka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo amelihutubia bunge na kusema ataunda tume itakayochunguza kiini cha vurugu zilizotokea kipindi cha uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni, huku akielekeza ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali kuchambua mashtaka yanayowakabili watuhumiwa wa maandamano ili kuwaachia wasiohusika na maandamano. Tupate taarifa zaidi. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiingia bungeni kwa ajili ya kulihutubia bunge.
Katika hotuba yake, Rais Samia aligusia maeneo mbalimbali, lakini alianza na kutoa pole kwa wale ambao waliathirika na vurugu zilizotokea kwenye uchaguzi mkuu. Nianze na jambo la huzuni lilotokea hapa nchini, na naomba waheshimiwa wote, wabunge na waalikwa, tusimame kwa dakika moja ili kuombea wenzetu. Niwasihi sana wanangu vijana wa Tanzania, nchi hii ni yenu. Kwa shida zozote zile zinazowakabili, msikubali hata siku moja kushawishiwa kuichoma nchi yenu wenyewe. Msikubali kukata tawi la mti ambao mmeukalia. Kuna wakati vijana hufuata mkumbo wa uhalifu kwa ushabiki. Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavyoelekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao. Kiongozi huyo pia aligusia namna serikali yake itakavyotekeleza ahadi ambazo alizitoa kwa wananchi wakati wa kampeni ndani ya siku 100. Niliahidi wananchi kuwa serikali itakayoiunda itawajibika na kuendelea na mageuzi ya sera zinazogusa maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi moja kwa moja. Hivyo basi ni lazima viongozi wa serikali kwa ngazi zote, kuanzia mawaziri hadi maafisa tarafa, wawe karibu na wananchi ili kuweza kufahamu changamoto zao na kuwajibika kwao. Kwa mujibu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari serikali imeanza kutoa ajira kwenye sekta ya afya na elimu. Hata hivyo, suala la maridhiano nalo Rais Samia akalizungumzia. Imeahidi na mimi nilitangaza ahadi hiyo kwa nitaunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi na kuandaa mazingira ya kuanza mchakato wa mabadiliko ya katiba. Hata hivyo, tokana na uvunjifu wa amani uliotokea nchini, tunahitaji kwanza kufanya tathmini ya kina ili tujue kiini cha sababu ya kadhia hiyo, na ndipo tuunde tume ya maridhiano. Sitachoka kunyosha tena mkono wa maridhiano. Ni matumaini yangu kuwa wadau wa kisiasa watapokea kwa dhati mkono wa maelewano. Katika kuhakikisha vijana wanapewa umuhimu, Rais Dr. Samia anakusudia kuanzisha wizara maalum ya vijana. Natambua kumekuwa na majukwaa mengi ya kuwafikia vijana, ila bado shughuli zao zinafifishwa na masuala ya kisiasa na majukwaa hayo kupoteza malengo na mvuto kwa vijana. Mimi na wenzangu serikalini tumefikiria kuwa na wizara kamili itakayoshughulikia na mambo ya vijana. Hotuba hiyo ya Rais Samia ni mwanzo wa kuanza rasmi kwa vikao vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waamini wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Mugumu, Jimbo Katoliki la Musoma, wamepongezwa kwa namna wanavyoonyesha mshikamano katika kutangaza Injili kiimani na kimaendeleo. Taarifa ya Veronica Modest inafafanua zaidi. Pongezi hizo zimetolewa na Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzira katika adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 50 ya parokia hiyo. Tushukuru kwamba kwa kipindi cha miaka hii ya 50 tumeweza kuanzisha taasisi. Walau tuna shule ya chekechea, tuna shule ya msingi na tuna sekondari. Na bado mikakati. Tumshukuru Mungu kwa hiyo. Na haya yote yanatokana na mshikamano mlio nao nyinyi, kwa sababu mnavumiliana, mnanyenyekeana, mnasameheana, mnavumilia hata mnapoombwa michango mkijua itaenda mahali pake. Na hii ni sifa yenu na ndio kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na hapa paroko wa parokia hiyo, Padre Joel Marwa anawakaribisha waamini wote kuungana na waamini wa parokia hiyo
katika kusherehekea miaka 50. Napenda kuwakaribisha katika adhimisho la misa hii takatifu ya jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu ya Mgumu. Muungane na Wakristo wa parokia ya Mgumu leo wanapomshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 50 tangu tuwe parokia kamili. Mwenyekiti wa parokia hiyo anaeleza malengo walionayo kama parokia ndani ya miaka 50. Asante Mhashamu Baba Askofu. Tulikuwa na makusudio pia katika jubilei hii. Makusudio yetu yalikuwa ni mawili. Kwanza ilikuwa ni utengenezaji wa madawati ya kanisa ambayo yamegharimu shilingi milioni 78. Lakini pia kusudio letu lingine ilikuwa ni ujenzi wa choo ambaye imegharimu milioni 63. Kwa hiyo tunakuomba Mhashamu Baba ukatuzindulie choo yetu. Lakini imegawanyika sehemu mbili. Watoto wadogo eneo ni ile pale. Huku ni akina mama, lakini pia huku ndani kuna eneo la walemavu na wazee. Jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu imenipa faraja sana, kwa sababu imeonyesha imani imekuwa kwa kipindi cha miaka 50. Ndio maana tunasherehekea kwa mafanikio makubwa jubilei ya miaka 50 kwa miaka 25. Parokia Mtakatifu Francisco Azizi ilianzishwa mwaka 1975 ambapo leo hii imetimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake rasmi. Kutoka katika parokia ya Mgumu iliyopo Jimbo Katoliki la Musoma, mimi ni Veronica Modesti wa Tumaini Habari. Changamoto zinazoikabili jamii za Mabani ni kubwa, huku zikikabiliwa na migogoro inayoendelea, mafuriko na mapambano ya kuwahifadhi mamia kwa maelfu ya wakimbizi ambao wamevuka mpaka na kuingia eneo hili la kaskazini mashariki mwa Sudan Kusini baada ya kukimbia mapigano katika nchi jirani ya Sudan. Hii hapa ni simulizi zaidi. Hali mbaya inachangiwa na ukosefu mkubwa wa miundombinu na huduma za umma, ikiwa ni pamoja na mfumo wa mahakama unaofanya kazi. Ili kusaidia kurejesha uwajibikaji na haki, mahakama inayotembea imetumwa kwa kusaidia ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, UNMISS. Mahakama Sudani Kusini na Wizara ya Sheria na Masuala ya Katiba kwa ufadhili wa ubalozi wa kifalme wa Norway. Mahakama hiyo inaongozwa na majaji wawili wapya wa mahakama kuu ambao wanafanya kazi ya kufuata mirundikano ya kesi zinazosubiriwa kuamuliwa tangu mwaka 2020. Nimefurahishwa na ujio wa mahakama inayotembea. Naamini ni mpango mzuri utakaoruhusu upelelezi wa kesi zote ndogo na kubwa. Mahakama inaweza kutoa hukumu kwa washtakiwa, kuhakikisha kwamba walipatikana na hatia wanakabiliana na haki, huku wale ambao watakutwa hawana hatia wanaachiwa huru. Tangu kuanzwa kusikilizwa kwa kesi tarehe 24 Oktoba, hukumu 16 zimetolewa, huku watu 11 wakitiwa hatiani na wengine 11 kuachiwa huru. Kesi 4 za kingono na kijinsia zimeamuliwa kwa hatia 2. Nimesikitishwa sana na kile kijana huyu amefanyiwa binti yangu, na ninaamini anastahili kifungo cha muda mrefu gerezani. Baadhi ya wafungwa wamekaa hadi miaka 5 wakisubiri kesi zao kusikilizwa na wengine wamefia rumande. Mahakama inayotembea husaidia kutambua haki za watuhumiwa na uhalifu wa kesi ya haki na haraka kuhakikisha wanapewa usaidizi unaohitajika. Siku zote tunatoa ushauri huu. Hapo awali tuliwatayarisha watu hawa kihisia ili asiogope wakati wa tukio kusikilizwa. Pia tunawatayarisha kihisia kushiriki mahakamani. Kwa kukosekana mfumo rasmi wa haki, wahalifu wameweza kutenda bila kuadhibiwa kwa muda mrefu, hasa kuhusiana na unyanyasaji wa kingono na kijinsia. Katika jamii hii, wenyeji huoa wasichana wadogo hata kabla miaka 18. Wakati mwingine katika ndoa za kulazimishwa. Huu ni uhalifu kwa mujibu wa sheria. Ndiyo maana tuna visa vingi vya ubakaji. Mahakama ya Mabani
na mipango kama hiyo nchini kote inasaidia kuimarisha utawala wa sheria, kupunguza kufungwa kwa muda mrefu bila sababu na kujenga imani katika mfumo wa mahakama kama njia ya imani ya kusuluhisha mizozo. Katika siku 3 zilizopita, tumeona wahanga, mashahidi wakija kusikiliza kesi zao, wakihudhuria mashauri mahakamani, na wahusika wote walihusika wamejitoa. Na tunatarajia mwezi mmoja ujao kesi zote ambazo ziko hapa, hata mabani, zitashughulikiwa. Kesi za kusikilizwa huko mabani zinazofuata mahakama za awali zilifaulu katika maeneo mengine ya Upper Nile, ikijumuisha Malalaki na Lenk, zitakamilika tarehe 21 Novemba mwaka 2025. Na taarifa hiyo inatupa wasaa kwenda mapumziko mafupi, na kusihi mtazamaji endelea kubaki nasi. Asante sana mtazamaji wa Tumaini Habari. Karibu tuendelee na kuzitazama habari ambazo tumekuandalia hapa. Moja kwa moja tuelekee mkoani Njombe, ambako kijana Franco Fute, mwanafunzi wa chuo cha Science na Teknolojia Mbeya, mkazi wa mji wa Makambako mkoani Njombe, mwenye umri wa miaka 21, amebuni jiko la kupikia linalobadili oili chafu kuwa gesi na linatumia umeme kwa kiasi kidogo. Taarifa zaidi na Prosper Mfugale kutoka Makambako mkoani Njombe. Kituo hiki kimezungumza na kijana huyu akiwa nyumbani kwao, ambapo amesema kuwa lengo lake ni kutatua changamoto wanazokutana nazo wapishi wawapo jikoni. Kwa uhalisia ubunifu wangu ulianzia pale nilivyokuwa olevo. Nilivyoona jamii yetu inapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nikaanza kufikia namna kutatua hizo changamoto katika jamii. Ndio hapo nikaanza kuja na mawazo namna gani nitafanikiwa kutatua hizo changamoto ambazo zipo katika jamii. Changamoto moja hapo ambayo nilikuwa nimeziona katika jamii ni changamoto ya nishati, kwa sababu of course wazazi wetu wanatumia nishati ambazo si salama kwa ajili ya afya yao. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti namna gani kupata research, namna gani kupata nishati ambayo itakuwa ni rahisi na watu wanaweza kuitumia bila kuwa na madhara kama ambayo yanapatikana kwenye nishati nyingine, kwa mfano kuni na mkaa. Nilivyokuwa advance ndo nilifanikiwa kupata hii project ya kutengeneza jiko ambalo linatumia oil chafu. Niligundua hii kitu wakati mmoja tulikuwa tumewasha oili, tukaona oili inawaka, na pia nikajifunza kutokana na mambo ambayo nimejifunza shuleni katika chemistry. Tunaamini kwamba oil ni petroleum, hata pia gesi ya kwenye mtungi ile inaitwa liquefied petroleum gas, kwa kifupi LPG. Kwa hiyo oil ni petroleum. Kwa hiyo nikaanza kuamini kwamba kumbe kuna uwezekano wa kubadilisha oil kutoka kwenye mfumo wa kimiminika na nyeka kwenye mfumo. Amesema tangu abuni jiko la kwanza amefanikiwa kutengeneza majiko zaidi ya 100 ambayo yameonyesha ufanisi kwa wateja wake kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini, majiko ambayo amesema ni rafiki kwa mazingira. Hii project inaanza mwezi wa 3, almost ndio majiko inaweza kufika hata 100, lakini changamoto ambayo kwenye upande wa soko hizi nimekutana nao, watu wanafanya copyright. Sasa unajua mafundi wakiona jiko, unajua fundi mwenza akaona jiko na kidogo kama anaweza kujiongeza, akajifunza kitu na akatengeneza, unaona. Kwa hiyo changamoto hizo kwenye soko, maana watu wengine wanajua kwenye soko kuharibu soko. Unakuta mtu mwingine anakuja na jiko ambalo hajakidhi viwango. Kwa hiyo unakuta mteja ananunua ile jiko anaenda kulitumia. Akishalitumia anaambia watu wengine majiko hili chafu, sio majiko salama, sio yanatoa moshi, lakini kumbe shida ni nini? Amechukua jiko sehemu ambayo hajaifuatilia na hajajua ile jiko lina vigezo, yani limekidhi vigezo ama halijakidhi vigezo. Mama mzazi wa Franco, Astelia Mlelwa, amesema kuwa sio tu uundaji wa majiko bali kijana wake amekuwa akifanya shughuli mbalimbali za ubunifu tangu alipotambua kuwa ana kipaji alipokuwa darasa la 6. Franco nilianza kumgundua kipaji chake toka yupo shule ya msingi darasa la 6. Alikuwa anapenda sana kuchukua mabetri na tochi zilizoharibika, anaziungaunga kwa kutumia miazi, anaziunganisha endezeni zinawaka. Baadaye akasema, mama, nataka nikufungie sola, lakini hii sola nayo naiunganisha kwa kutumia haya ya mabetri. Alijaribu hilo zoezi, lakini kwa kipindi kile bado alikuwa hana ubunifu mkubwa. Alishindwa kuiwasha hiyo sola, lakini tayari alishafanya baadhi ya majaribio, akaunganisha, lakini kuwaka tu ndio ilishindikana. Lakini Margaret Ngole ni miongoni mwa wateja waliotumia majiko hayo. Anaeleza ufanisi wake katika kurahisisha mapishi na kuokoa gharama.
Mimi nilinunua jiko kwa Franco na litumia ni zuri kwa sababu linatumia oili. Alafu naivisha haraka, halijanipa changamoto mimi tangu ninunue. Majiko haya wale wanaotumia migahawa wakichukua yatarahisisha sana mambo mengi. Hawatatumia mkaa, watakuwa naenda kutumia haya majiko. Uwepo wa nishati mbadala ni agenda ya dunia ya kulinda maliasili na kuhifadhi mazingira. Ndoto ya Franco ni kuzalisha majiko mengi ili yawafikie watu wengi kwa gharama nafuu. Prosper Mfugale, Tumaini TV Habari, Njombe. Mama wajawazito wilaya ya Micheweni wametakiwa kuwahi kliniki mara tu wanapobaini kuwa na ujauzito. Hii ni baada ya wataalamu wa afya kubainisha kuwa hatua hiyo ndiyo ngao kuu ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na kuhakikisha afya salama kwa mama na mtoto. Maafisa kutoka kitengo cha mama na mtoto wilaya hiyo wamesisitiza kuwa huduma za awali ndizo zinazotambua mapema changamoto zinazoweza kuhatarisha ujauzito. Taarifa ya Masanja Mabula inafafanua zaidi. Mratibu wa mama na mtoto wilaya ya Micheweni, Fatuma Muhammad Saleh, na mkuu wa kituo cha afya wamesema changamoto ya mama wajawazito zinaweza kuzuilika endapo mama atawahi kufika kliniki, huku akiwasisitiza kuwa elimu ya kujikinga na madhara ya uzazi haiwezi kufanikiwa bila ushirikiano wa mama tangu hatua za awali za ujauzito. Kwamba saizi mradi wangu vipi? Kakuamo na mimi nijiweke sawa. Sasa akija akikwambia nakuamo, twaomba umshauri ende hospitali, ende kliniki, akaanze kliniki mapema chini ya miezi 3, kwa sababu akianza kliniki mapema kama ana shida yoyote ya kujulikana mapema na yeye akapata kushughulikiwa mapema. Mnaleta mama tele tunazalisha pale pale, wanakaa baada masaa yao 6 tunaotoa kazao unatazama nyumbani fresh tu, lakini wengine tunalazimika kuwapa rifaa kwa sababu ya hali zao mama walizonazo. Yaani mkuu wa wilaya ya Micheweni Hatibu Juma Mjaja amewataka wakunga wa jadi kuwahimiza na kuwasindikiza wajawazito kwenda kujifungulia kwenye vituo vya afya, ambapo hatua hiyo ndio mwarobaini wa kupunguza vifo vya mama na mtoto vinavyotokana na kujifungua nyumbani. Tuwasaidie, lakini lazima tuwe na mahusiano mazuri na maana si vibaya kumsaidia mtu nje nyumbani. Sio tukaondoka hapa kusema mkuu wa wilaya anasema sasa ndio la hasha. Tuwasaidie, lakini masaidio yetu pamoja na kushirikiana na Wizara ya Afya. Aidha, wadau wa afya wa Micheweni wamesema mafanikio ya kupunguza vifo vya mama na mtoto yanahitaji ushirikiano ya jamii nzima, hususan wakunga, viongozi wa sheria na familia za wajawazito. Mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amesema kuwa serikali inatambua na kuthamini mchango unaofanywa na taasisi mbalimbali za kupambana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo kwa sasa dunia inakabiliana nayo. Taarifa ya Rehema Abraham inasomwa studioni. Mzava ameyasema hayo katika maadhimisho ya miaka 20 shirika la Floresta Tanzania linalotekeleza shughuli za kihifadhi mazingira na kuinua kipato cha wananchi na uhifadhi wa mazingira kwa vikundi 95 waliohitimu mafunzo ya ujasiriamali na utunzaji wa mazingira wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa mujibu wa mkuu huyo, kila mwananchi ana wajibu wa kuchukua hatua ya kulinda na kutunza kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Kwa Floresta, kazi ambayo mnaifanya ni katika kuendelea pia kuunga mkono jitihada za serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo katika kusukuma gurudumu la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, tukifahamu kwamba tunayategemea mazingira hayo. Kwa maana nikaanza kwa kuwapongeza kwa sababu kazi hii ambayo mnaifanya ni kazi ya kitume, lakini pia ni kazi ambayo inaonyesha utashi wa mwanadamu katika kutambua ya kwamba mazingira ndio ambayo tunategemea, basi upo wajibu wa kuendelea kuhifadhi na kuyatunza. Akisoma risala kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la Floresta Richard Mhina, afisa tawala wa shirika hilo Deborah Mremi amesema kwa miongo miwili shirika la Floresta limekuwa likitekeleza programu zinazolenga kupunguza umasikini, kuhifadhi mazingira na kukuza uchumi wa jamii. Matokeo ya shughuli yalianza kuwa dhahiri katika jamii. Ndiyo tulishuhudia vikundi vikiendelea kuongezeka siku hadi siku. Leo hii tunajivunia kuona vikundi 95
vyenye wanachama 2550 vinahitimu, yani mkondomaji mzima wa WONA. Mwenyekiti wa bodi ya shirika hilo, mchungaji wa KKKT, mchungaji Winford Mosha, amesema kuwa jamii inashuhudia mabadiliko yaliyoletwa na vikundi vya Floresta katika maeneo yao, huku wanufaika wa vikundi hivyo wakisema miradi wanayotekeleza kupitia kikundi imewasaidia kujikwamua kiuchumi. Vikundi vya Floresta viliweza kukua zaidi na kupelekea kuzaliwa kwa SACCOS ya Uvima. Tumepata riba ndogo ambayo ni 10% ya fedha kulingana na mkopaji, na mwisho wa mzunguko tunagawanyana hiyo faida kwa maendeleo yetu wenyewe. Taarifa yake Rehema Abraham kutoka mkoani Kilimanjaro imesomwa nami Yvonne Kazimoto, Tumaini Habari. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Mara wamefanya ibada ya kufunga katika misikiti mbalimbali wakiombea dua ya kumlilia Mola wao ili kuliwezesha taifa kurejea katika amani na utulivu uliokuwepo hapo awali. Taarifa kutoka mkoani Mara inasomwa studioni. Ni katika funga na ibada maalum iliyofanyika katika msikiti mkuu wa Ijumaa mkoani Mara. Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani hapa wameamua kulala msikitini wakifanya maombi maalum katika sala zao kwa nia ya kuliombea taifa liweze kuvuka katika yaliyosibu hivi karibuni. Mwenyezi Mungu tunakuomba nchi yetu Tanzania ipe amani, ipe amani, ipe amani, na ujalie shekhi wetu wa mkoa aweze kuishi kwa amani na atuongoze kwa amani. Mufti wetu wa Tanzania aishi kwa amani, aweze kutuongoza kwa amani. Watanzania wote na hawa wote tuliojumuika humu, Mwenyezi Mungu tukubalie dua zetu, kwani wewe ndiye mwenye kujua tulichokiomba, wewe ndiye mwenye kujua nia zetu. Hakika sisi ni wahitaji kwako, wewe si muhitaji kwetu. Kitu ambacho sisi Mwenyezi Mungu kwa upendeleo wake tukatupa kama vile ofa. Nchi nyingi zimeharibikiwa, lakini kwetu sisi tulikuwa salama, na pamoja na hayo yalijitokeza, lakini sisi tunasema bado tuko salama. Ndio maana sisi tumeamua sisi tumuombe Mungu. Mtume anasema inapofika usiku wa manane hupita malaika wakasema, wananadi, nani mwenye shida tumsaidie, nani mwenye haja tumsaidie. Basi ukikutwa umekaa chini unamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakukubalia. Hatua hiyo inatajwa ni kumlilia Mola wao ili kuweza kuleta mshikamano wa kitaifa na kurejesha amani katika taifa hili. Tunahitaji amani kwa sababu bila amani hakuna tunaloweza kufanyika. Hata ibada kama hii tunaifanya haiwezi kufanyika wakati kama hali sio nzuri. Amani ni jambo kubwa sana katika maisha. Adha fupi tu iliyotokea kwa kipindi ambacho tumepata misukosuko katika nchi, lakini tumeona hata mwenye fedha zake hazikuwa na maana. Binafsi tunaamini jambo jema linaweza kutafutwa, linatafutwa kwa amani. Akizungumzia hatua hiyo, Shehe wa mkoa wa Mara Msabaha Kasim amesema dua hizo zinalenga kumwomba Mwenyezi Mungu, huku katibu mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoani hapa Mikdad Yahya Shada akisema dua hizo ni endelevu. Lengo letu ni kuomba amani iendelee kudumu katika nchi yetu ya Tanzania, katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, katika kata zetu, katika mitaa yetu, katika majumba yetu. Ndicho kitu ambacho sisi Waislamu tumepewa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunatakiwa tuienzi salamu. Tumetoa wito kwa mashehe wote wa wilaya, mashehe wote wa kata, waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuzidishie amani na atudumishie amani. Na tumewasihi wasijiingize kwenye vurugu. Vurugu haina mwisho mzuri. Waumini wa dini ya Kiislamu katika misikiti yote mkoani Mara wanaendelea na ibada na dua ili kumwomba Mola wao kurejesha umoja, mshikamano na amani katika taifa lao. Samson Kes, Tumaini Habari. Urusi imefanya mashambulizi makubwa katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Tukio hilo limetokea Ijumaa Novemba 14, huku takriban mtu mmoja ameripotiwa kuuawa na wengine zaidi 12 kujeruhiwa. Tupate undani wa taarifa hiyo. Meya wa Kiev amesema karibu kila wilaya katika mji mkuu ilishambuliwa usiku mmoja. Ndege zisizo na rubani na makombora zililenga miundombinu muhimu na kusababisha moto na kutawanya uchafu katika mji mkuu. Huduma za dharura zimesema kuwa
zimeokoa zaidi ya watu 40 kutoka kwenye moto uliofanya uharibifu hadi sasa. Maafisa wa Urusi wamesema kuwa makombora na ndege zisizo na rubani zimeharibu miundombinu muhimu, huku kukiwa na mgomo ulioongezeka tangu uvamizi wake wa mwaka 2022. Hivyo Antoni Kazimoto, Tumaini Habari. Kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Baba Mtakatifu Leo wa 14 amefungua mwaka wa masomo katika chuo kikuu cha Kipapa kilichopo karibu na Basilika ya Mtakatifu Yohane Laterano na kukutana na wanafunzi na walimu wa chuo hicho cha Kipapa. Hii hapa ni taarifa zaidi. Ufunguzi huo unaashiria mwanzo wa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Uwepo wa Baba Mtakatifu katika chuo hicho ni ishara ya umakini wake maalum kwa jumuiya ya kitaaluma ya Laterano na kujitolea kwake katika malezi jumuishi ya vizazi vipya vya wanafunzi kwa utafiti wa kitaalimungu, kifalsafa na kisheria na kwa mazungumzo kati ya imani na utamaduni. Mwaka wa masomo ni fursa ya kutafakari na kukutana kati ya maprofesa, wanafunzi na mamlaka za kikanisa na za kiraia, ambapo hafla hiyo itafanyika mbele ya Chancellor Kardinali Baldassare Reina, makamu wa Papa Jimbo Kuu la Roma, na Gambera Monsignori Alfonso V. Amarante, mamlaka za kitaaluma na wageni wengi kutoka ulimwengu wa kanisa na kiutamaduni. Mara ya mwisho Papa alitembelea chuo kikuu cha Laterano Machi 26 mwaka 2019 bila kutaraji. Aliongoza tafakari ya kitamaduni ya Kwaresma iliyoandaliwa na chuo kikuu, akizingatia tafakari yake kwenye kifungu kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli. Katika mwaka wa masomo wa 2023-2024, chuo kikuu cha Laterano kilikuwa na wanafunzi wapatao 1137 na maprofesa 139, ambapo muundo wake wa kitaaluma unajumuisha kitivo cha kitaalimungu na falsafa, taasisi ya kitivo cha sheria ya kanoni na sheria za kiraia, taasisi ya kichungaji ya Redemptor Hominis, mzunguko wa mafunzo ya sayansi ya amani na ushirikiano wa kimataifa, mzunguko wa mafunzo ya ekolojia na mazingira, utunzaji wa nyumba ya pamoja na ulinzi wa uumbaji. Zifuatazo zimejumuishwa kama taasisi za kitivo cha uongozi zenye uhuru wao wa usimamizi na utawala wa kitaaluma, ambapo ni taasisi ya juu ya kipapa ya taalimungu ya maadili, chuo cha Alfonsian, taasisi ya kipapa ya mababa wa kanisa Augustinianum na taasisi ya kipapa ya taalimungu ya maisha ya wakfu Claretinium. Samson Kes, Tumaini Habari. Mtazamaji wa Tumaini Habari, taarifa hiyo inatupa wasawa kwenda break fupi, na tukirejea tutakuwa tunaangazia habari za biashara. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Tumaini Habari na tunaendelea na habari za biashara tukianzia pale Tanga. Halmashauri ya wilaya ya Lushoto mkoani Tanga imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2025-26 kwa ajili ya kuwakopesha makundi maalum kutoka kwenye 10% ya mapato yao ya ndani. Kwa taarifa zaidi na Dominic Maro. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto Ikupa Mwaisoge kwenye mahojiano maalum, akieleza juu ya kuwainua vijana kiuchumi. Katika bajeti hii ya mwaka 25-26 tumetenga zaidi ya milioni 201 kwa ajili ya kuwezesha makundi yale maalum, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na kwa robo ya kwanza tumefanikiwa kutoa milioni 68 na ni zoezi ambalo linaendelea. Kwa hiyo na sasa tumetenga milioni 58 ambao pia tutawezesha makundi haya. Na kumekuwa na mwamko mkubwa wa vijana, wanawake na wenye ulemavu kuweza kuomba fedha hizi ambazo hazina riba. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote katika kata zetu zote ili kuweza kujiunga pamoja, lakini yale makundi maalum hata anapokuwa mmoja yeye anaruhusiwa. Kwa hiyo ni vizuri wakajiunga vijana kwa pamoja kuweza kuomba mikopo hii. Kumekuwa na matokeo mazuri kupitia fedha hizi. Tuna kikundi kimoja ambacho kinaitwa Perfect Milk kimeweza kuanzisha kiwanda cha usindikaji wa maziwa na kimeendelea kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri
na ni kazi ya kuigwa mfano. Awali mkuu wa wilaya ya Lushoto Zefania Sumai akaeleza jinsi vijana wanavyojituma kufanya shughuli za maendeleo. Kupanda vitalu vya miche ya parachichi ambayo sasa hivi ina thamani ya milioni zaidi ya 40 kwenye kata moja, na mtaji waliotumia ni milioni 2.5, sasa hivi wanaenda milioni 3, lakini ndani ya miezi 6 wameweza kuzalisha milioni zaidi ya 40. Hapo maana yake nini? Tunawatoa vijana katika kukaa kwenye magenge na kuwafundisha kwamba zipo kazi zinaweza zikafanyika zikatusaidia kupata usalama wa chakula, na tukiwa na usalama wa chakula maana yake jamii inakuwa salama. Mpango wa serikali wa kuwawezesha vijana kupitia mikopo ya halmashauri itainua vijana hao katika kutimiza ndoto zao. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari. Na mara hii tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na taarifa hiyo inatupa wasaa mzuri wa kwenda mapumziko, na tukirejea moja kwa moja tutaingia kwenye taarifa za michezo. Asante sana mtazamaji wa Tumaini Habari kwa kuendelea kubaki nasi, na huu ni wasaa mzuri wa kuungana na Aaron Mpanduka kwenye habari za michezo na burudani. Naam, asante sana studio nambari 1, na sasa habari za michezo na burudani. Tunaanza taarifa kutoka pale bungeni Dodoma, ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake inaendelea na ujenzi wa viwanja mbalimbali vya michezo pamoja na kukamilisha matengenezo mbalimbali ya viwanja vya michezo kuelekea kunako fainali za AFCON za mwaka 2027 ambayo Tanzania pia itakuwa miongoni mwa wenyeji wa michuano hiyo. Dr. Samia amesema hayo hii leo jioni wakati akifungua rasmi bunge la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bungeni jijini Dodoma. Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na hayo amesema kwamba serikali yake ina mpango pia wa kujenga vituo mbalimbali vya michezo kwa lengo la kuibua na kuendeleza vipaji vya wanamichezo wajao. Michezo ni uchumi. Hatuwezi kupata matokeo makubwa bila kuwekeza. Miongoni mwa hatua tutakazozichukua ni kuanzisha na kuendesha shule za michezo nchini. Tutaanzisha shule hizo kwa lengo la kuandaa wanamichezo wa leo na kesho. Kama mnavyofahamu, nchi yetu itakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027, na kuelekea huko tutakamilisha ujenzi wa viwanja vitakavyotumika, kiwemo uwanja wa AFCON uliopo Arusha na maboresho ya viwanja vingine nchini. Vile vile tutaendelea kuvutia michezo mbalimbali kufanyika hapa nchini ili kuongeza fursa zitokanazo na kuwa mwenyeji wa michezo hiyo. Kwingineko, timu ya soka ya Yanga inatarajiwa kuvuka maji kwenda visiwani Zanzibar siku ya Jumanne ya wiki ijayo tayari kwa mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya FAR Rabat ya nchini Morocco. Mchezo huo utapigwa wiki ijayo kwa maana Novemba 21 mwaka huu katika dimba la New Aman visiwani Zanzibar. Ali Kamwe, yeye ni afisa habari wa Yanga, akisema kwamba maandalizi yote yanakwenda vizuri hadi kufikia sasa. Technical bench wanaendelea kufuatilia mwenendo wa kila mchezaji huko ambako hapo. Wako na simu nyingi za kuangalia program zao na nini, kuhakikisha wanakuwa fit na wanakuja kuingia straight kwenye plan ambayo Mwalimu Pedro yuko nayo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Kwingineko, tuende katika ligi ya Championship ambapo tunaambiwa kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania Mbwana Makata amesema kwamba amejiandaa vyema kuelekea katika mchezo
wa kesho wa ligi ya Championship dhidi ya timu ya Bigman FC. Mchezo utapigwa katika uwanja wa Ushirika pale Moshi majira ya saa 10 jioni. Japokuwa vijana waliperform kwa kiasi fulani, kuna makosa ambayo tumeweza kuyafanya akaweza kusababisha kuweza kupoteza. Cha msingi tumerekebisha makosa na tunawaheshimu Bigman, ni moja ya timu nzuri kwa sababu imesajili wachezaji wengi ambao ni wazoefu kwenye ligi kuu na wako pale, na vile mechi iliyopita wamepata matokeo mechi na Barbarian. Kwa hiyo tutakuja na discipline kubwa kuhakikisha tunapata matokeo na kuwafurahisha wadau wetu wa Kilimanjaro na sehemu nyingine kote Tanzania. Tukiruka katika anga ya kimataifa ni kwamba nahodha wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo huenda akakosa mchezo wa kwanza wa kombe la dunia 2026 endapo timu hiyo itafanikiwa kutoboa kwenda katika fainali za kombe la dunia. Ronaldo alionyeshwa kadi nyekundu katika mechi ya kufuzu kombe la dunia la 2026 dhidi ya Jamhuri ya Ireland mara baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu uwanjani kwa kumpiga kiwiko Dara O'Shea alipokuwa hana mpira. Mwamuzi wa mechi hiyo mara baada ya mapitio ya mfumo wa VAR aliamua kubadilisha kadi ya njano aliyokuwa amemwonyesha Ronaldo na kumtupia kadi nyekundu ya moja kwa moja. Hiyo inakuwa ni kadi yake ya kwanza nyekundu akichezea timu ya taifa Ureno katika michezo 226. Kwa mantiki hiyo Ronaldo anaweza akakosa mechi mbili zinazoratibiwa na FIFA, ambapo mechi ya kwanza itakuwa ya mwisho ya kufuzu kombe la dunia 2026 dhidi ya Armenia, lakini kisha ataendelea na adhabu katika mechi ya kwanza fainali za kombe la dunia 2026 ikiwa tu Ureno itafanikiwa kwenda katika michuano hiyo kwa maana ya kufuzu. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Narejesha kijiti studio nambari 1 kuhitimisha taarifa habari katika siku hii ya leo. Shukrani sana Aaron Wampanduka kwa taarifa za michezo, na wakati huu tunakwenda kuangazia taarifa za utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya wastani ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo mengi hapa nchini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Wakati usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe kutakuwa na hali ya mvua, wakati maeneo mengine ya nchi hususan maeneo mashariki mwa nchi maeneo haya yanatarajia kuwa ni makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho hali ya mvua inatarajia kuendelea kunyesha katika maeneo kanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kutokana na kuwa maeneo hayo hali ya mkandamizo mdogo wa hewa imeendelea kuimarika. Pia hali ya unyevunyevu wa kutosha upo katika maeneo hayo, ambapo katika maeneo ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, pia katika maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi, maeneo ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Njombe na Ruvuma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara kutakuwa na mvua nyepesi. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania na kutakia mapumziko mazuri ya mwisho wa juma, ni mimi Tunza Sanane. Asante na usiku mwema. Taarifa ya utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inatukamilishia Tumaini Habari kwa siku ya leo. Nikushukuru mtazamaji wa Tumaini Habari. Niwashukuru pia waandaji wote wa Tumaini Habari wakiwemo waandishi kutoka mikoa mbalimbali na timu nzima ya Tumaini Habari hapa Tumaini Television. Mimi naitwa Goele Melkiori.